Tu el Gueve Maracuet, asante san. Arambe! Mimi ni Daniel Chemno, naibu wa governor wa Singishu, incoming MP Ainapkoi. Ruto eh? Ruto! Aya vijana oe! Vijana oe! Mimi ni mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha Amani National Congress na ninataka kuambia kwamba leo meli imeng'oa nanga. La pili ni kwamba mchezo ni round one. Asanteni sana. Haya watu ya Gakuru, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Nakuru, pokeeni salamu za Kiambu. Hebu pokeeni salamu za Kiambu. Mimi nataka mujue, nataka mujue, Kiambu yote, Kiambu yote inaunga mkono kushikamana kwa deputy president wetu na Musalia Mudavadi na Wetangula. Sisi wote tunaunga mkono, tunajua serikali itakuwa hapa, ndio iko hapa mwezi wa nane, president wa tano wako hapa, na sisi wote tunakubali. Asanteni sana watu wa Nakuru, shukrani sana. Arambe! Arambe! Mimi ni mo deputy governor Kericho County, tuko Kangari. Asante Nakuru.